Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika safu ya mfululizo wa simulizi zetu tukiwa katika sehemu inayofuata. Basi mimi ningependa kuchukua fursa hii kukuomba uendelee kusubscribe channel yetu, like, share, bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa kabisa. Na kikubwa tu basi ni kusihi uendelee kusubscribe, kubagi na sisi pamoja na kumwalika jirani yako ili na yeye basi aweze kupata huu uondo ambao wewe pia umekuwa ukiupata hapa kila siku. Hii ni sehemu ya 28 ya tamthilia yako pendwa nzuri tamu ya Kahaba Mzoefu. Mimi sina mengi sana, basi tuendelee katika mfululizo wa simulizi yetu hii hapa pendwa kabisa. Tutaendelea pale tulipoishia. Tulishia kwamba tulikuwa chumbani tayari na yule mshikaji, ambapo alikuwa amevaa nguo za kike. Basi ikabidi nianze kumsaula pale, nikamvua wigi, nikamvua nguo za juu. Sasa ile inamtoa tu boxer, ghafla mlango ulisukumwa, ghafla akaingia house girl wetu. We nini bwana, unatustua? Hebu toka, toka nje bwana, nilimwambia. Na ukweli nilikuwa nimechukia sana kwa sababu alitukatisha katika stari yetu. Samani dada, aliongea na kutoka. Basi alifunga mlango na ufunguo nikaiweka juu ya kabati, na tayari Laula alikuwa tayari ameitoa na nili yake. Nilimvamia na kuanza kuendelea na shughuli. Baada ya kuandana takriban dakika 26 tukaanza mechi yetu. Baada ya mechi tulipongezana, kisha tukaingia bafuni kuoga. Tulipomaliza tulitoka, nilimvalisha nguo zake, nikaja wowowo la bandia, maziwa na wigi, vyote nikamvalisha hivyo. Baada ya hapo nikamlemba vizuri na wanja, kisha tukatoka. Tulipofika sebuleni tulikuta mume wangu bado anaangalia mpira huku anakunywa. Laura akaaga huku anaenda zake. Mume wangu akamwambia sawa, karibu tena shemeji. Laiti angejua ni mwanaume mwenzie na muda huu ametoka kula mzigo, hata singemkaribisha tena. Basi Laura akasema atakaribia, kisha akatoka zake. Huku nyuma nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa ni mwepesi kinyama. Nilienda kukaa karibu na mume wangu, akaanza kuniuliza, yule dada wa wapi? Nikamjibu, hapa hapa mtaani tu, ni shoga yangu. Kumbe wala ni mchepuko wangu, na wala sio mwanamke kama anavyofikiria, ni mwanaume. Baada ya kumjibu hivyo akaniuliza, je, ameolewa? Nikamdanganya ndio, na ana watoto 7 kabisa. Basi tukaishia hapo. Baada ya kumkatisha, maana alianza maswali kama polisi, nilianza kumuuliza, vipi sadaka ulioniahidi kila Jumapili 15%? Akanijibu, nisihofu kabisa, atanipatia milioni 500 tu, kuna wazungu wa Ulaya wameahidi kumpa mwezi ujao. Nilifurahia sana kusikia hivyo kiukweli, maana nilikuwa napenda sana pesa. Utafikiria Mchaga, kumbe Msambaa kabisa. Siku hii ilipita hivyo. Baada ya siku 4 shemeji naye alianza kusumbua kutaka vitu tena. Kwani wiki ya 3 sasa alikuwa hajala kabisa. Nilimwambia haitowezekana, maana kaka yake anabana sana. Asubiri mpaka aondoke ndio yeye aweze kuja. Akaniambia kwamba atakufa na njaa, amevumilia sana, hivyo hawezi kusubiri. Basi nikamwambia aje kwanza nyumbani tutajua tunafanyaje. Jioni ya siku hiyo alikuja nyumbani, alitukuta sebuleni na kaka yake tunaangalia mpira huku tunakunywa. Alipofika mume wangu akaniambia, mpe shemeji yako karanga na soda ya Coca-Cola. Aliniambia mume wangu, basi nami niliinuka sofani na kwenda kwenye friji nikachukua bilauri na soda nikampatia shemeji, kisha nikaenda zangu store. Nilipofika store nikamtumia message shemeji kuwa funguo zipo kabisa, nitakapokuja nitamkalia juu, kisha mambo mengine yataendelea hapo. Na mambo haya tutayafanya mume wangu akiwepo hapo hapo na hatojua chochote. Basi poa shemeji, nafungua tena, yani imeshakaa vizuri kabisa, ila tukinogea usipige kelele, alijibu shemeji kwa message baada ya mimi kumtumia. Basi nilichukua karanga paketi 20 nikaenda nazo sebuleni, nikampatia shemeji paketi 10 na mume wangu paketi 10. Muda huo mume wangu alikuwa busy sana na mpira, nikaona muda huu ndio safi kufanya hapa na shemeji yangu na yeye mwenyewe kiwepo. Sikupoteza muda nilienda nikamkalia shemeji mapajani, mguu mmoja nikawa nimeweka kushoto mwingine kulia, papuchi ikawa imekalia vizuri kabisa, na uzuri nilikuwa nimevaa dela tu chuku chuku.
na kitenge ambacho nilikuwa nimejifunika. Baada ya kumkalia shemeji na nilirudisha mkono, niliinua dera upande wa nyuma na kushika mhogo shemeji nikauweka mwenyewe. Ah, mtu na shemeji yake naona mnapendana eh? Aliongea mume wangu baada ya kuona nimekaa juu ya shemeji. Laiti angejua nipo kuliwa hapo na mdogo wake, basi angenipa talaka hapo hapo. Ndiyo mume wangu, niko na shemeji yangu hapa. Ah, vizuri sana mke wangu, alisema mume wangu, basi nikaanza kukata kiuno taratibu. Baada ya dakika 9 nikaanza kunogewa, nikajisahau kama mume wangu yuko pembeni. Kelele zikaanza kunitoka. Mume wangu alishtuka kuona napiga kelele tena kwa nguvu, na muda huo shemeji alikuwa amefumba macho tena kwa utamu ambao tulikuwa tunaupata. We nini hapo? Aliuliza mume wangu na kuanza kuja tulipokuwa tumekaa na shemeji. Kabla sijaenda mbali zaidi, naomba niendelee kukukumbusha kusubscribe channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia mfululizo mzuri kabisa wa simulizi hii. Basi hebu bonyeza hiyo hapo alama nyekundu hapo ya kusubscribe na hiyo alama ya kengele. Basi wewe utakuwa ni VVIP member wetu ambaye utakuwa hausahauliki kila utakapokuwa tunaweka video, utakuwa unapatiwa notification. Basi mume wangu alipouliza vile na kuanza kuja tulipo, moyo ulipiga pa baada ya kuona mume wangu anakuja. Akili ikajirudi haraka. Nikachukua remote ambayo ilikuwa taratibu, ambayo ilikuwa karibu, nikaongeza sauti na bahati nzuri goli likawa limeingia kwenye ile mechi. Mume wangu go! Nilipiga kelele kwa mara nyingine ili ajue awali nilikuwa nashangilia mechi, kumbe wala ilikuwa ni kukunwa tu na mdogo wake. Ah, kumbe unashangilia mpira? Nyo. Ndiyo mme wangu, ni mpira, kuna ulifikiria nini? Mimi niliongea huku nazungusha kiuno taratibu, na muda huo shemeji bado alikuwa amefumba macho kwa utamu ambao alikuwa anausikia. Alijisahau kabisa kwamba tuko mbele ya kaka yake. Basi niliendelea kujisevia taratibu, na safari hii nilikuwa makini sana. Sikutaka kutoa sauti tena kama awali. Nilifanikiwa kuvunja madafu mawili hapa hapa juu ya shemeji na mume wangu akiwepo. Shemeji alivunja madafu manne ya nguvu kabisa. Basi nilijichomoa taratibu kwenye mnanzi wa shemeji, nikaenda store. Nikiwa huko nikamtumia message shem kuwa aje akune kabati haraka haraka niko store. Bahati nzuri alikubali, baada ya dakika 3 akawa amefika. Nilipomuuliza kaka yake amemwagaje, akajibu amemwacha anasinzia tu. Basi kusikia hivyo sikupoteza muda, nikainua dera na kuinama. Shemeji naye akamtoa sumani na kumuingiza mzizini mikito ya pwani. Shemeji alinindima huku mlengo akipokea kwa uzuri kabisa. Baada ya lisali moja tukawa tumechoka na kiu zetu zikawa zimeisha. Shemeji alitangulia kutoka. Alipofika sebuleni alinijulisha kwa mume wangu anakoroma tu, kwa hiyo niende. Nilienda nikakaa katika sofa na kuendelea kutizama mpira. Ilipofika saa 4 shemeji aliaga na kuahidi kurudi kesho yake. Kisha huyo akaenda zake. Nilimwamsha mume wangu nikampeleka chumbani akalala, mimi nikaingia zangu bafuni nikajimwagia maji. Nikiwa huko kabati lilianza kuwasha tena. Yaani naweza kusema lilikuwa ni kama pepo hivi. Na ili liache ilitakiwa nipate dozi ya nguvu, maana muda ule shemeji alikuwa anaogopa ogopa. Alikuwa anaogopa kushindilia kwangu kwa kuhofia nitapiga kelele kakake amke. Hapa nimfungie huyu humu ndani, mimi niende zangu ba nikale vichwa viwili ili liache kuwasha. Niliongea moyoni mule bafuni. Basi nilimaliza kuoga nikatoka na kukuta baba chanja na koroma tu. Nilimfunika vizuri nikajipodoa na kuvaa kimini ambacho kiliacha upaja wangu wote nje. Pia nikavaa na top ya blue nikatoka na kumfungia kwa nje ili hata akiamka abakie humo humo ndani. Nilitoka nje, mlinzi akanifungulia geti dogo nikatoka. Sikutaka hata kutumia gari kwa sababu sehemu niliyokuwa nakwenda ni karibu tu. Tena nilitembea kwa mguu. Nilipofika kwenye ile klabu ambayo ilikuwa imechangamka sana, niliagiza nyama choma na bia 3, nikaenda kukaa kwenye kona moja ili niwe naona vidume. Baada ya dakika kadhaa nililetewa nilichoagiza, nikaanza kula na kunywa kwa raha zangu. Nikiwa naendelea kunywa na kula nyama, kilikuja kidume kimoja kikaomba kukaa meza moja na mimi. Nilimkubalia akakaa, akaanza kunitongoza eti amenipenda sana, anaomba usiku wa leo niwe naye kama itawezekana. Niliamua kumkubalia tu kwa sababu ndicho ambacho nilikuwa nakitaka na ndo kilinipeleka kwenye hiyo klabu. Nilimwambia alipie nyama na bia, akakubali tena akasema kama sijatosheka niagize hata kilo 5.
Nilikataa na hapo sasa tukaendelea kunywa huko tukipiga stori za hapa na pale. Moja kati ya stori alinigusia eti anapenda sana ukuta, kwa hiyo angependa na kwangu ikiwezekana basi aruke. Nilijifanya staki, kumbe nataka tu. Kwanza mimi mwenyewe ndio teja kabisa wa ukuta. Basi alinibembeleza pale mpaka nikakubali. Tukamalizia vinywaji na kwenda moja kati ya hoteli ambayo ilikuwa karibu kabisa na nyumbani. Hapa tulichukua chumba na kuzama zetu ndani. Nilianza kuvua nguo zangu na nilipomaliza nilipanda kitandani. Muda huo huyu njemba alikuwa bafuni anakojoa zake huko. Ajabu, wakati anarudi nilishangaa yuko uchi ana bonge la dude. Alafu anakuja amelishika. Ha! I say, toka nizaliwe sikuwahi kukutana na kitu kama hiki. Haraka niliamka na kutaka kukimbia, lakini hata mlangoni sikuwa nimefika. Alinidaka na kunirudisha kitandani. Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi jamani? Si tumekubaliana tunalala wote? Aliniuliza baada ya kunirudisha pale kitandani. Ikabidi nimwambie tu kweli kwamba dude lake limekuwa ni kubwa mno. Mimi sitaweza kulihimili. Ndipo akasema walani si hofu. Tena nilitamu balaa. Kusikia nitamu woga kaniisha, nikamrukia mwilini na kuanza kupata juisi asilia. Hakika huyu mwanaume alikuwa na mate matamu. Yaani sijui hata nisemeje jamani. Yaani nilikuwa nasisimka sana tofauti na wanaume wengine wote. Wanakuwa kawaida tu mpaka inakuwa inaboa. Ndipo baada tulibadilishana juisi mpaka dakika 14 ndipo ufundi wake sasa ukaanza na mambo mengine yakaendelea. Nilimwambia aache tu aanze kupokoa burudani, maana tayari nilikuwa sijiwezi, maana ni utelezi ushatoka kitambo. Basi. Yaani mimi nilivunja madafu sita, yeye bado. Yeye ndo kwanza hata moja. Na mzee Ngwasuma bado yuko dede kabisa, mnara. Upo full unasoma. Nilimuuliza vipi? Mbona huvunji dafu? Akasema usihofu. Akishuka linaweza jaa hata kombe, maana analikusanya kwanza. Kwa kweli licha ya utamu uliokuwa naupata, lakini maneno yake sikuyafurahia kabisa. K ilikuwa ya moto na inauma balaa. Maana utelezi wote niliutoa, ukakausha, aliukausha wote na kuutoa, hata dalili haionyeshi. Uendelea tu kukuna, ikitokea michubuko umeukwaa. Tena umeukwaa mdudu wa taifa. Niliongea moyoni huku nikiendelea kuikatikia na nili yake. Mechi iliendelea kunoga kwani alizidisha kasi. Baada ya dakika 5 alipiga kelele na kusema nikazane katika kukatika, wazungu wako njiani. Pia aliuliza washukie wapi. Nikamjibu ndani umo umo ndo vizuri. Basi hazikuisha sekunde 30 akashikilia kiuno kwa nguvu na kuanza kuwatoa wazungu kutokea Ulaya. Niliwapokea na kuzidisha kasi ili wasijisikie vibaya. Hakika wazungu walikuwa watamu balaa, mpaka nilitamani niwaonje, lakini hata hivyo nisingeweza kwani kiafya sio vizuri. Baada ya wazungu kushuka tulipumzika kidogo kisha tukaendelea tena. Safari hii tulinanii mpaka saa 11 alfajiri ndipo tukalala. Alikuja kushtuka saa 4 asubuhi nikitukiwa, yani hapo nilikuja kushtuka saa 4 asubuhi uko chini kote kunauma, alafu kumevimba balaa. Alafu huyu mwanaume anakoroma tu. Haraka nilishuka kitandani nikaingeza nguo bafuni kujimwagia maji. Nilipotoka bafuni nilikuta huyu mwanaume yuko hayupo. Moja kwa moja nikajua tu amekimbia kunilipa pesa yangu ambayo tulikuwa tumekubaliana, ilikuwa ni 300. Mwache aende tu. Niliongea peke yangu wakati navaa nguo zangu. Nilipomaliza nilifunua shuka ili nichukue pochi yangu. Ajabu, niliona wallet ya yule jamaa imetuna pale. Haraka nilichukua nikatoka nje na kuanza kwenda kwangu. Kuhusu mume wangu sikuhofia chochote. Kwanza simuogopi. After alinishamlisha malimbwata. Nilipofika niligonga geti, mlinzi akanifungulia, nikaingia ndani na kunyoosha moja kwa moja mpaka sebuleni. Dada, ulikuwa wapi? Mdogo wangu aliniuliza baada ya mimi kufika pale sebuleni. Nilijibu kwa nilitoka kidogo. Nikamuuliza kwa nini shemeji yake ameuliza, akajibu wala hata hajaamka. Basi nikampa ile wallet na kumwambia angalie kuna shilingi ngapi. Basi nikaenda ulipo mlango wa chumbani nikafungua na kuingia ndani. Huyu mbuzi hajaamka tu. Niliongea moyoni nikimsogelea pale kitandani, maana alikuwa anakoroma tu. Nilipomfikia nilimtingisha huku na muita. Akaamka na kuuliza saa ngapi kwani? Nikamjibu ni saa 5 hii, wewe unalala tu. Da, jana nilichoka sana baby. Aliongea akijinyosha. Wakati anajinyosha nilipeleka macho kwa Sumani nikaona yuko dede kabisa. He!
Wazimu ukaanza kunipanda, hata sikupoteza muda. Nilipanda kitandani na kuanza kufanya yangu pale. Basi, nini kitaendelea katika sehemu hiyo inayofuata? Usiache kuendelea kufuatana na sisi kwa kusubscribe channel hii, like, share, bonyeza alama ya kengele. Tukutane katika sehemu inayofuata na tukiwa tunaanza na simulizi mpya katika sehemu nyingine hapo. Basi, endelea kufuatana na sisi. Bye bye.